Modu aku dulu. Udah dah boleh. Ya? Kita kena mana dah. Okey. Anasema ni mpange mapema kuna bahari anaenda. Amen. Ni sawa? Ni sawa. Wajana ni rafiki yangu anaitwa Mchangi. Unajua tuliagana na huyu Mchangi. Tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia giri moja. Sasa ameniambia amengoja kutoka saa 4 na kuna bahari anataka kwenda. Ameshindwa kugojea. Na ni sawa, si ni sawa? Ide modu waga ituko ya alia. Todo ukimoda inya rale la ikumine mweli. Dina kiedri ya muno. Uyu jamaa, tukishikana na yeye, na gavana wetu. Barabara zote za Ruguru tumeweka maramu. Kweli ama uongo.